Karibu tena kwenye channel yetu. Kumbuka kusubscribe kama bado hujasubscribe. Kwenye hii channel tunajifunza njia rahisi za kushona, na leo tuna transform hili dela kwenda kuwa 2 pieces ya palazzo na kitop chake. Basi kwa kuanza tunaanza kwanza kulifumua kwa pembeni. Unatumia kiwembe, unafumua tu zile nyuzi, make sure unafumua tu zile nyuzi, unakata zile nyuzi ili usije ukakata dela lenyewe ukaharibu mambo yenyewe. Basi unalikata hapo taratibu. Baada ya kumaliza tunaendelea na kuzitoa hizo vinyuzi ambazo tumetoka kuvikata, dela letu liwe safi kabisa ina vinyuzi. Basi tunaenda kuendelea na kulipasi. Nitaweka hapo ile shuka hapo chini ili nikipasi hii nguo isigushane na meza. Ninaipasi hapo taratibu, sehemu zile za pembeni nazinyoosha kabisa kwa usahihi, kitambaa kiwe rahisi muda kukata na basi naendelea kufanya vipimo. Hii naikata ile sehemu ya top ya juu ambapo nilikata kwenye inchi 15. Urefu wa kutoka kwenye bega mpaka kwenye eneo la kitopo ambacho nahitaji kiishie. Basi nitalikata hapo, nitatumia rula, mkasi na ile mita kupima ili kukata hicho kipati cha juu. Tumia mkasi wako vizuri na taratibu na kutumia vizuri ili uweze kukata kwa fasaha. Mimi hapo nilikosea, nilisahau kulitoa ile shuka chini, kwa nikawa nakata kwa tabu sana. But wewe ukishona make sure hapo surface ya chini na kuponi ngumu. Kwa hiyo unaondoa shuka na kuanza kukata kitambaa chako. Basi tuendelee kutengeneza kipati cha juu ambacho ndio kitop chetu. Nitakikunja hivyo kama unavyoona hapo ninavyoonyesha, na kuendelea kukifanyia vipimo. Hicho kipimo cha bega kwa sababu ni kipana sana. Kwa dela likopo ni pana. Kwa hiyo nataka nijaribu nipunguze ili iwe size ya kitop. Basi nachora bega niliongezea kama inchi 5 na hiyo moja ya chini ili bega liwe chini kidogo lisilingane na shingo. Basi na hapo nimepima urefu ambao nahitaji, upana ambao na uhitaji kwenye hii blouse yangu. Na malizao mstari na kata kipande cha blouse taratibu kabisa. So blouse yetu itakuwa katika muonekano huu. Tutaendelea kulishona na kushona, tunashonea kwa ndani. Kwa hiyo unageuza hivyo, unashona hiyo ni sehemu ya mabega, unaunganisha. Baadaye unaendelea kuunganisha kule chini. Basi nikaendelea kwenye mashine kwenda kushona. Nimemaliza hilo bega la kwanza, hilo bega la pili. Sasa hivi kwenye mikono mule nimepinda kidogo iingie kwa ndani pale smart, na pia nikaendelea na huku chini kwenda kuunganisha na pia kwenda kupinda ili eneo la chini katika ile blouse. Basi unapinda, unakunja mara mbili hivyo, unafanya kazi ya kupinda. Kwa upande wa blouse tumemaliza. Sasa tuende kwa upande wa suruali. Kwa upande wa suruali ile kitambaa kilichobaki unakikunja hivyo mara mbili. Ukikunja upande kule unakopo vile, na hapo mwanzoni unakuwa hivyo. Utaanza kupima urefu wa hicho kitambaa ilikuwa ni 37 na upana wake ni 16. Basi tuanze kuchukua vipimo vyetu. Hapo ni kipimo kutoka cha tumboni mpaka kwenye ile maungio ya suruali ambao nipata 14, nikaiweka hapo na nikachora mstari wake huo hapo. Nitumia rula na pia nikafanya vipimo vya hips ambayo kwa 44, nikagawanya kwa 4 kujumlisha 1 inakuwa inchi 12, nazo nikaziwekea hapo, nikaweka na mstari wake kwenda juu. Baada ya hapo naunganisha hiyo mistari, na hapo naipima kitu kinaitwa crotch ambacho ndio kile sehemu ya maungio hapa ya suruali ambao ni inchi 3. Kwa nikazipima pale, nikaenda kuziunga hivyo kwa curve kidogo kama kaduara hivi. Then namalizia tu kuchora ili nipatishe mkasi wangu iwe kunalingana. Basi hapa naendelea kukoza mistari na kuendelea kukata sasa kwa kutumia mkasi taratibu, kwa umakini kufuatisha mistari yako ili kila kitu kiweze kwenda sawa penzi. Huku juu hapo nikaenda kupasawazisha kidogo ili pawe smart. Basi ukikunjua suruali yetu inakuwa hivyo. Sehemu ya suruali utaenda kushona umo ninapokuonyesha kwenye umo pembeni na kwa pande zote mbili sasa. Lakini unapoenda kushona anzia chini kidogo ili uache nafasi kule juu ya kuwekea pindo ili kuwekea elastic band. Basi nikaenda kuunganisha hizo pande mbili. Baada ya kuunganisha inakuwa hivyo, na ile nafasi ambayo niliacha pindi naanza kuunganisha ndio itanipa nafasi mimi ya kushona hilo pindo la kuweka elastic band. Basi utageuza suruali yako itakuwa hivyo baada ya kuunganisha. Kwa itakuwa hivyo, tuna shape ya suruali inaanza kutokea. Kwa maana hiyo hapa nitaenda tukumalizia hilo pindo la elastic band na kwenda kushona iko chini kwenye hiyo suruali hapo upande wa kushoto na kulia. Basi tuende tukaifanye kazi hiyo kwenye mashine yetu. Taanza na ile pindo kubwa, weka pindo kubwa kidogo walau inchi 2 ambapo hapo elastic band yangu nitaipitisha kwa urahisi. Baadaye nikimaliza kushona shona taratibu kwa mstari mzuri, na hapa naenda kumalizia maungio pale katikati na
miguuni katika suruali. Huu ni ule upande wa kwanza, naunganisha ule mguu upande wa kwanza mpaka mwisho, na pia hapa nikawa namalizia ule upande wa pili wa suruali yetu kwenye mguu mpaka mwisho na kwenyewe. Na baada ya hapo tunaenda kuweka sasa ile elastic band yetu kwenye kiuno. Nitatumia pini kuichomeka hapo mbele ili miwe rahisi kuipitisha kwenye ile pindo ambayo nilikuwa nalishona muda ule. Basi taratibu, kwa sababu pini inasababisha inakuwa rahisi, na nilivyoweka vile pindo kubwa inakuwa rahisi sasa hii elastic band kupita kwenda mpaka mwisho huko. Kwa hiyo basi kazi yetu inaendelea. Tunaweka hiyo elastic band yetu taratibu kwa kutumia pini na nini. Baada ya kumaliza kuingiza yote, tunaenda kuifunga kwa mashine. Mwisho wa siku suruali yetu inakuwa hivyo, imemalizika, ina kiuno kisha kuwa chembamba baada ya kuweka elastic band, na hiyo ndo matokeo ya mwisho jamani. Hapo mwisho wa siku najishawashaua mwenyewe, nyuma imekaa vizuri. Huku mbele shati nilikiweka kikubwa kwa sababu ili kwa dela nilikuwa nashindia tu nyumbani. Kwa hiyo hata hiyo nayo ni ngoto kushindia nyumbani, ndio ngataka tuwe pana isinibane bana. Ila unaweza kaibana hicho kitopi kikakubana kikawa tu kama cha kutokea nini, lakini kwa ni nguo tayari kosha chakaa, uweze ukatengeneza nguo ya kutokea, obviously ni nguo ya kushindia tena. Basi suruali yetu ndio hata kwenye tumbo linakuwa ni flat pia. Kwa nimependa hii result ya mwisho. Napenda sana muonekano wa nyuma, yani imenipoa vizuri mno, hata mimi nimependa. Bye, next time please subscribe, na asante kwa kuangalia.